nataka niwashow venye unaweza fanya vocals za Kenyan dancehall beat itoke poa. Tutaanza na verse 1 ya ngoma inaitwa Congratulations. So umesoma miaka mingi shuleni, umemaliza mtihani, sasa ni kuchinja mbuzi, tupige sherehe ukigraduate. Umepata kazi kubwa tena ya ofisi, umenunua gari, umepata shamba, umejenga, tupige vigelegele. So first of all, hiyo iko na backup yake na ni ndogo, ndio hii. Umesoma miaka mingi shuleni, umemaliza mtihani, tupige sherehe ukigraduate. So ndio hivyo. So tenda kwa second bar ya verse 1 na hiyo inaenda high. Umepata kazi kubwa tena ya ofisi, umenunua gari, umepata shamba, umejenga. Backup zake ndio hizo na adlibs. So tutaenda kwa semi-chorus. Nilitaka semi-chorus ikuwe kama kwaya. Nilitaka semi-chorus na chorus pia zikuwe huge, ndio ngoma sound kubwa, yani ile ukienda kama kuperform unapata hype, kitu kama hiyo. So that's why nilitaka hii semi ikuwe na a lot of vocals za kufanya ikuwe huge. So ina sound hivi. Tupige vigelegele, piga picha photo man, kumbukumbu ni lazima, leo tukate keki lazima. Ni semi. So twende kwa chorus. Pia bado nilitaka ikuwe the same, nimwambia pale nyuma. Congratulations, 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 safari ngumu umemaliza mami. Congratulations, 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 safari ngumu umemaliza daddy. The second verse ilikuwa hivi. Shukrani wazazi kwa kutulea na walimu kuelimisha hii dunia, na rais mteule kuhakikisha wanajeshi polisi wanalinda usalama. Na ilikuwa tu lines kiasi, nusu yake tulieka hii backup. Na rais mteule kuhakikisha wanajeshi polisi wanalinda usalama. Na semi-chorus ya mwisho baya ya pili ilikuwa na backup. So inaenda hivi. Tupige vigelegele, piga picha photo man, kumbukumbu ni lazima. Speedy tunaenda kwa chorus ya mwisho kabisa. Tusikie vile ile sound ikienda kuisha. Kulikuwa na bass fulani niliongeza na ndio hii. Kando na hiyo kuna hii vocal fulani. Congratulations, congratulations, congratulations. Ni soprano fulani. So tutaicheza tusikie vile ina sound. Safari ngumu umemaliza mami. Congratulations, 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 safari ngumu umemaliza daddy. Hapa mwisho kulikuwa na vocals pia nilieka ndani, nilikuja nika export hiyo, nika export nikaiundeka kwa kama mp3, then nikairudisha, so ikafanya climax pale mwisho. That marks the end of our tutorial. Tupatane next time. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na pia comment. Thank you for watching.